vile nilivyoosha, nikaweka tangawizi, rosemary, black pepper na kitunguu saumu na chumvi. Just a simple way and easy ya ku prepare pweza wako. Kula na nini, na yategemea wataka kula ikiwa hivi boiled ama ungependa ku deep fry. So mimi nataka ku deep fry, ndio maana naweka hii limo. Yes, that's enough. Iko tayari, iweza kula kwa sababu ishaiva. Na ready to be eaten. Yummy. And kuna stew. Yes. Can just eat this. Hmm. Wow. When you made dry, na yo lemon, nasikia yo taste ya limau. Inaifanya na kwa na test nyingine tamu sana. Well, that's it for today. Thank you for watching. Bye bye.